Hatari kubwa sana. Unajua kuna mambo mengine unaweza kujiona wewe bonge la mjanja, kumbe ndo fala wa mwisho. Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano mzinifu anayezini wake za watu. Anajiona bonge la mjanja na wazini wake za watu. Basi anakwenda kupachika mimba, mle anapachika mimba mpaka anafikia umri wa miaka 40 50 kesha malizika. Yaani kizazi hana tena mathalan. Ndio anakuja kuoa, ana miaka 40 au 50 ndio anaoa. Akishaoa anakaa miaka 5 6 hajapata mtoto. Anaanza kulalamika, anawaambia marafiki zake, jamani, wajua mtoto ule pale, yule mwanangu ule, sema ndo nilimpa mimba nani tu. Yule mwanamke alikuwa sio, alikuwa mke wa mtu eh. Mwanangu ule, sema ndo hivyo tu. Ah! Unaona? Yaani wewe umechukua pera umekwenda kulipanda kwenye shamba la mtu, umeota mpera. Itakuwa mpera ule wa mwenye shamba au wako wewe uliopita mpita njia uliodondosha pera pale ukaota mpera? Mwenyewe umejiona bonge la mjanja, kumbe umempa faida mwenye mkewe tu. Yule mwanamke atalaaniwa na Mungu, lakini bwana mkubwa akapata faida maadamu hajui. Itafichuka hiyo siri siku ya kiyama tu. Lakini kwa hapa duniani anaweza kuwa yule mtoto profesa, au akawa mfanya biashara mkubwa akamsaidia yule bwana. Wewe unaanza kujuta, da, ingekuwa nimemzaa kwa mke wangu, angekuwa mwanangu angenisaidia, angenisaidia sasa mimi niko hali duni. Unaanza kulalamika. Sijui mnanielewa watukufu wa Islamu, maana lugha zenyewe za Kirufiji rufiji hizi. Ndugu zangu, kuna mambo hapa tunayafanya sisi ya ajabu. Eti mtu anamwingilia mwanaume mwenzie, anamfanya mwanamke, au mkewe kabisa anamwingilia kinyume cha maumbile, mwenye anajua na bonge la mjanja. Unakuja kupata matatizo baadaye. Kuna kitu wazungu wanaita sphincter muscles, yani wakati unapomwingilia mwanaume mwenzio au mwanamke kinyume cha maumbile, kuna madhara makubwa hapa hapa duniani kabla ya akhera. Na wewe mwenyewe unaweza kupatwa na ugonjwa mbaya wa kuziba kwa mkojo ukishafikia miaka ya 60 mpaka 70. Kuanzia miaka 60 mpaka 70 kuna uchafu fulani unakwenda kuziba mkojo, Sheikh. Watu wengi, watu wazima walozibwa na mkojo ilitokana na makovu ya ndani kwa ndani, waliugua magonjwa ya zinaa, wakatibiwa wakapona. Kwa hiyo kukabaki makovu ndani, yale yanageuka mtihani, baadaye mtu anaziba mkojo. Na wengine kwa sababu ya tendo la liwat, wanawaingilia wanaume wenzao au wanawaingilia wanawake kinyume cha maumbile, uchafu, vinyesi vinakwenda kuganda sehemu, basi baadaye mkojo unaziba. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya mambo watukufu wa Islam, mkiwauliza madaktari watakwambieni. Unajisababishia matatizo bure, unajifungulia akaunti ya madhambi yasiyokuwa na maana yoyote. Kila kitu, wadaa Allahu kulla shay'in fi mahallihi, Mwenyezi Mungu kaweka kila kitu mahala pake. Mwanamke mwanamke, na mwanaume mwanaume. Balai, ndio maana unaona kila kitu balaa tu, magonjwa makubwa makubwa haya hayaishi, magonjwa, watu hawana afya,
watu wana dhiki za maisha, kila kitu kinavurugika. Unapanga hili linavurugika hili, hatukai sawa sawa. Kwa sababu ya kuithamini sana dunia kuliko akhera, kumjali sana shaitani kuliko Allah aliyetuumba. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا ni aya za mwisho katika sura ya 33 Al-Ahzab. Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yaliyo ya sawa. Ikibidi kusema kitu, basi useme kile cha sawa. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengenezeni kazi zenu hapa duniani zitakuwa nzuri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wa man yuti' Allah wa rasulahu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Faqad faza fawzan adhima, kwa hakika amefanikiwa mafanikio makubwa mno duniani na akhera. Tumtii Mungu watukufu wa Islam, tumche Mwenyezi Mungu, faida zitapatikana nyingi. Kwanza yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni kazi zenu hapa duniani zitakuwa nzuri kazi zenu. Mtapata wepesi wa maisha. Halafu wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kuna watu watukufu wa Islamu wana madhambi mazito mazito, tena umri wao ni mdogo tu. Unaweza kuona mtu ana miaka 60 akawa hajafanya mambo aliyoyafanya mtu mwenye miaka 25 au 30. Madhambi ya ajabu ajabu, kama utaambiwa utaogopa. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa hakika amefanikiwa mafanikio makubwa duniani na akhera. Hakuna kitu kikubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu watukufu wa Islam.